excuse, this is a crime scene. This is my house. Ah, okay. Eric, what's going on? Mama. What's happening? You remember that? I don't. I hope everything is okay. Kim. Yes. Did you happen here? Don't feel up. When you pick your same one at the Shiro Jano, Kim on the floor, but yeah. Make sure you eat. And I'll ask. I'll call Auntie Shiro. You move this girl and pull. Hello? Good morning, my beautiful people. Oh, Kababa. Please do so much. Hi. What will you do about it? I think Leo don't want to get that as a part. For sure. Please promise. I can't promise. But I'm going to try my best. That I promise. Los kunatka ukujeleza dawa because it needs to take them immediately. You hela is too far. So no joke ni leke ni hela. Eh. So I'm going to get job. So pige shati pass. Fuck you, I know. Basi, but seriously, niambie, naweza kusema. Zii, sina noma usijali bro, niko poa. Niko fiti bro, niko fiti. Okay, sawa. Kama uko sure, unarukishaje mwaka lakini? Nitie mara mimi niko kubwa nimeboeka hadi zina kupata ukichinja ka ngombe, ngombe gani bro, nimesota huko hadi. Wewe, unanicheka. Bro, you've been played a credit card for the dishes.
Day shift, madam. See, si ni niko day shift ama hakuna. Ah, wewe tumekuweka night shift. Itakuwa ngumu kwangu madam kusema tu kweli. Unaona niko na ndugu nyumbani na siwezi mwacha nyumbani hiyo masaa tu. Basi kama iwezi, nilikuwa naomba kama unisaidie advance this month size. Advance? Eh, utalipa hapo mwisho. What? Does everyone think that I grow money in my garden? You'll have to wait until the end of the month. Nilikuwa nasema kama unisaidie advance this month. Alafu utaipata hapo mwisho wa mwezi. So nahitaji hiyo pesa sana. Juu ndugu yangu wako hospitali, anataka dawa, anataka. Nahitaji hizo pesa pia. How is that my problem? Kama kuna madam kusema tu kweli, sio nikana safanya kazi usiku. Then you'll have to seek employment somewhere else. And I'll need my keys back. Ipati hizo funguo. Madam hakuna kuna kazi. Okay, niharakishe tafadhali. Niko na haraka. Arakisha? I don't have time to rest. Is that mine? Okay. Anything else? Vipi bana usoni? Nini bana? Niko yangu ya pili vipi? Na mali basi. Kama ni story ya Jane. Bana, hiyo story imenibofu sikia asemaje. Ati ataka madimu kufanya kazi day shift. Hiyo ni kusema nini? It makes sense. Ah, huyo madam ni bofu. Unajua hiyo ni utiaje honestly, hiyo ni utiaje. Si hata sijui nilisikia huyu dem. Sijui ni msichana wa best yake. Alafu na hiyo don niko nimepangia. Hii mwezetu niko nimejua hiyo don tatumia. Bora mimi ndio mtani hata sijui ndio wapi dosa gani dawa zake dosa hii. Nimechoka tu hivi. Hivi nimechoka si ati nini. Lakini check. Kuna wadosi wengi kwa hii store. Mimi naona unaweza jishindia vitu za maana. Hivi unasema story ya wizi. Sindio, kwani sini do unataka? Wezi mba, sasa ushasa nisha futo kazi huko. Huko nikiingia, watu kila mtu atajua sana ingiaje. Mambo ya kuingia ni achie. Shida sasa. Nyumba. Nyumba sasa. Hadi ya kina Sofia wezi. Hiyo dogi. Hiyo dogi. Itani maliza, but I miss days of home. Afu. Pia, awa ya kina Deno. Yeah. That shida hiyo ni Izo wala mzazi. Ah, ziutajisha. But siji mbona tunajisumbua? Unaoneza hiti nyumba ya je? Ah, iliku zizi. Hapo sasa hapana. Hii itakuwa utakata. Amini. Amifuta kazi? Ah, bana Brown ni beshte yangu. Sizi mfanyia hivo. Kitu nasau. Si Brown unaibia. Ni madhagi. Ai, itakavyo mbaya hiyo. Mimi nakwambia itakavyo. Yaani nifutwe kazi afu niibe mwenye amenifuta kazi. Acha. Si umekuwa huko leo asubuhi. Wewe umejiangalia, si umejionea vitu zinaweza jishindia. Ah, sasa nikitakuingia naenda saa ngapi? Wewe mwenyewe unajua kuna opportunity ya kuingia huko. Mambo ya kuingia ya chini. Tukiplan vizuri tutaitekeleza. Ah, mabazu. Ala. Kijana barabara wa kumbe. Hei, ungiana mazinga. Shila. Shila. Hei. Iliga? Mba. Ungiana kwa kabili yange. Agiza waka. Adi leo badaye. Tumenda kwa hepo wa chumungi. Alimpiga ini. Leo usiku. Usiku. Ha! Kijana barabara. Usiku barabara. Wewe wacha. Sasa ni movie ama ni movie. Ile ina baba na baba. Agizo
wanaikuja. Make yourself at home. Is there anything you like to drink, like juice or water? What is it? You have such a nice home. Is that you as a kid? Right about now, son. Oi, oi, oi. Alright. Just give me a moment, please.